His Excellency the President and Commander-in-Chief of the Republic of Kenya, now being escorted by the Chief of the Defense Forces to take his place in the inauguration arena. Waandishi wa habari, tusonge kidogo. Basi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yote ya Ulinzi anapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum, niombe kwa heshima tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa. Na wakati wimbo wa taifa utakapokuwa unachezwa, bendera ya Mheshimiwa Rais anayeondoka mamlakani itaweza kushushwa, huku bendera ya Rais anayeingia mamlakani ikiweza kupeperushwa juu. Na kwenye jukwaa rasmi, picha ya Mheshimiwa Rais anayeondoka mamlakani kuweza kuondolewa, huku picha ya Rais anayeingia mamlakani kuweza kuwekwa kwenye jukwaa rasmi. Na baada ya hapo, nitaomba tubaki tukuwa tumesimama kwa ajili ya mizinga 21 kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tutulie kwa wimbo wa taifa tafadhali. God! God of the nation! Show!